بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فرض الحج في أشهر معلومات، وقال سبحانه وتعالى: فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وقال صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Mahujaji watukufu na mustahiki kuitwa mahujaji watukufu kwa sababu hija inazalisha utukufu kwa mwenye kuiendea, na miongoni mwa matukufu ya hija ni kupata bahati ya kusamehewa madhambi. Mahujaji watukufu, darasa tunaohitajika kuiwasilisha kwenu ni kuhusiana na madhumuni ya haji, na pia na faida anazozipata haji katika hija yake. Madhumuni ya haji unaweza kugawanya sehemu mbili. Moja, kutekeleza sharia na kutekeleza, ambao ni kutekeleza nguzo ya tano katika Uislamu. Na ya pili ni hiyo kutekeleza sheria, lakini kuongezeke jambo: kukubaliwa haji. Kwa sura hiyo, hija ziko za sampuli mbili. Haji unaweza ukamgawanya katika makundi mawili. Kuna haji ambaye anayekwenda kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu. Kienda ukafanya hija, itakuwa umetekeleza nguzo ya tano ya Uislamu. Lakini kuna haji ambaye anayekwenda kukubaliwa hija, huyu anayetekeleza nguzo ya tano katika Uislamu, hija yake inaweza ikaswihi, lakini isiwe ni makubuli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ambaye anayekwenda kukubaliwa hija ni yule ambaye hija yake imeswihi na imekubaliwa, na huyo ndo anaitwa alhaju almabrur, kwamba haji ambaye amekubaliwa hija yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia alhajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija ambayo imekubaliwa, yani hija iliyofanyika vizuri kwa kutekeleza yote yanayohitajika kwa ukamilifu wake, tu huyo hana malipo ila pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna alhajjul mabrur, maana yake kuna alhajju
ghairu almabruri, kama kuna hija inayokubalika, basi watu wa mantiki watakuambia pia kuna hija ambayo haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na nyinyi tumuombe sana Mwenyezi Mungu atukubalie hija yetu, tuwe na haji mabruri inshallah. Ndio sababu pale kwenye idhahu manasiki la haji wal umra ya Imamu Nawawi ametuwekea dua pale kwamba uwe mara kwa mara unaifanya haji, hasa ukiwa pale katika viwanja vya Mina unakwenda Arafa. Allahumma ilaika tawajjahtu wa liwajhika alkarimi aradtu faj'al dhanbi maghfura wa haji mabrura wala tuhajibni innaka ala kulli shay'in. Kwamba hiyo mwambia Mwenyezi Mungu, ilaika tawajjahtu, kwako wewe peke yako nimeelekea. Waliwajihika alkarimi aradtu, na dhati yako tukufu nimeikusudia. Faj'alni dhambi maghfura, naomba ujalie dhambi zangu ziwe ni zenye kusamehewa, lakini wahaji mabrura, na hija yangu iwe ni yenye kukubaliwa. Mwenyezi Mungu atujalie hija ambayo ni mabrura. Katika aya 197 sura ya pili, Mwenyezi Mungu anatuambia, faman faradha fihinna lhaja, yule ambaye atakayekuwa amehirimia hija ndani ya ile miezi mitatu, alashhurul ma'lumat, alhaju ashhurul ma'lumat, ndio nasema hija ni miezi maalum, ile miezi ya kuhirimia hija ni ile maalum, Shawwal, Dhulqa'da na hii Muharram, na nini Dhulhijja. Qur'an sasa, faman farada fihinna alhajja, yoyote ambaye atakayekuwa amenuia amehirimia ndani ya miezi hiyo hija, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, hakuna ruksa ya arrafath. Arrafath li aljima'u wa ma yad'u ila dhalika, arrafathu bijima', makutano ya mke na mume, na yale yanayopelekea hayo. Hii imekatazwa mtu akishahirimia, inafahamika. Kazi kubwa iliyofanywa ya kusomesha mahdhuratu la haji yanayokatazwa kwa haji, mojawapo ni hiyo arrafath, kumwingilia mwanamke, awe yale yanayopelekea kumwingilia mwanamke. Hiki ni kigezo cha kwanza cha kukufanya wewe uwe na hija ambayo ni mabruri. Lakini la pili akasema, wala fusuka wala ufasik, hairuhusiwi kuwa na ufuska. Sasa haji ni mtu ambaye si wa kawaida, kwa sababu ufuska kwake ni kitu kingine. Moja ufuska wa haji ni kukata kucha. Kukata kucha kwa haji ni ufuska, ni fusuk, kwa sababu alfusuku ni khuruju an hududi shari'i, ni kutoka kwenye ile mipaka ya kisheria. Sasa haji ana mipaka yake ya kisheria. Ukishahirimia hija, moja ufuska ambao umekatazwa ni kunyoa nywele, kukata kucha, kupaka manukato,
wewe yote hayo utakuwa umeingia kwenye alfu suku. Kuvaa kilichoshonwa umeingia kwenye alfu suku. Kwa mwanamke kuvaa niqab, kuvaa gloves, na yote hayo kwamba manukato, katakiti nywele na kadhalika, haya ukiyafanya haya na wewe ni haji, talazimika fidia, lakini umekosa, hija yako itakuwa imeswihi, lakini wewe huna ile haji mabrura. Tunakwenda pamoja. Tunasema hija waweza kugawanya sehemu mbili. Kuna haji ambayo ni mabrur na haji ambayo ni ghairu mabrur. Hija ambayo imekubalika na isiyo kubalika, hija ambayo imepokelewa na ambayo haijapokelewa. Itaswihi hija yako, hutolazimika kuirudia ikiwa tu hujafanya hiyo rafath ila shuruti zake na kanuni zake. Lakini wala jidala ndolozidi katika muharramati, wala mijadala ya ovyo ovyo haitakiwi wakati ukiwa katika haji. Mijadala isiyokuwa na faida. Kwa hiyo haji kuna mambo ambayo natakiwa kuwa nayo ili hija yake iwe mabrur, ni kuzingatia hii aya mwanzo mpaka mwisho. La kwanza kusona hiyo arrafat kushasema. Ya pili kuzingatia zile yale muharramatu, mambo yaliyokatazwa kwa yule ambaye kashahirimia, yale ni ya kuyakamata vizuri ili hija yako iwe mabrur. La tatu mijadala isiyokuwa na maana. Na mijadala huletwa na mazoea. Kuzoeana Muislamu na Muislamu si jambo baya. Baya ni kuzoea ibada. Kizoea hija na ukazoea mji wa Maka, utaona kawaida tu. Unaweza ukaleta mazoea. Lakini haji na pia natakiwa azingatie aya hii. Wama tafa'alu min khairi, chochote utakachokifanya katika khairi, ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu anakijua. Wewe ili uwe ni mwenye kuzingatia masharti yako ya haji vizuri, ishi na maneno haya, wama tafa'alu min khairi, ya'lamuhu Allah, chochote utakachokifanya katika heri, Mwenyezi Mungu anakijua vizuri. Ukiishi na hali hiyo na uko mahala patukufu, basi wewe hija yako ina nafasi kubwa ya kuwa ni alhaju mabrur. Lakini Mwenyezi Mungu akaongeza lingine huku akasema, watazawadu, hii anawaambia mahujaji, pamoja na kwamba ni am kwa kila Muislamu na mwenea, lakini haswa aya hii imekuja kwa ajili ya hija. Mahujaji wanaambiwa watazawadu, fa inna khaira zadi taqwa, mfanye maandalizi ya safari, uwe na ile andao la safari, tafuteni andao la safari. Safari gani? Igawanye sehemu mbili, ni safari yako ya kwenda haji na safari ya kwenda akhera. Yote inaingia kwenye watazawadu, fanyeni maandalizi mazuri ya safari. Ndio maana hapo unaambiwa kwamba hakikisha unao dola au unao euro, beba kiasi fulani cha fedha, ujiandae vizuri. Hii inakusaidia nini kwenye kutengeneza hija yako iwe mabrur, maandalizi ya safari? Kwanza utakuwa na utulivu, utakuwa psychological okay, kisaikolojia utakuwa uko vizuri. Kwa hiyo utapata utulivu,
Ndio ibada inahitaji utulivu eh? Hasa ibada ya hija inahitaji utulivu wa kiakili. Maandalizi mazuri yanakutengenezea utulivu mkubwa zaidi. Lakini la pili, ukiwa na maandalizi mazuri unapunguza kiwango kikubwa cha hasadi na chuki. Kwa sababu atatoka mtu atakuja na kitu kizuri kanunua. Wewe kama huna maandalizi mazuri na moyo pia hauko vizuri, moyo unaweza ukachafukwa na wewe kukuja haji. Kwa hiyo jiandae vizuri. Haya maandalizi mazuri ni kutengeneza saikolojia. Ndio ile watazawadu ni aya ambayo kwa kweli ni moja ya psychological verse. Aya ambazo za kisaikolojia kwamba uitengeneze saikolojia yako vizuri, uwe na utulivu wa kutosha katika haya. Pia itakuzuia na usengenyaji. Ukiwa na maandalizi mazuri hata usengenyaji unapungua mjongo. Chuki inapungua kiwango. Lakini maandalizi ya kiakhera, akasema pamoja na maandalizi yote hayo, fa inna khaira zadi taqwa. Ukae ukifahamu maandalizi yaliokuwa bora zaidi ni nini. Andao lokuwa bora ni uchamungu. Na kule kwa nini aya hii imewekwa katika watu wa haji? Ni kwa sababu una fursa kubwa, inaweza ikawa ni 99% ya kutengeneza kaburi lako vizuri ukiwa haji. Una fursa kubwa ya kuepukana na adhabu ya moto ukiwa haji. Mazingira ya Maka ni maeneo ambayo hita zawadu kiko kirahisi mno. Kuchukua andao la kiakhera ni rahisi mno kwa sababu ziko fursa. Ziko fursa za haji. Moja ya fursa, hata kuiona al-Kaaba ni fursa. Tume Muhammad, nimeiona kwenye Musnad wa Ibn Majah hadithi hii. Anasema tuftahu abwabu samai wa tustajabu da'awatul muslimi inda ru'yatil Kaaba. Yani miongoni mwa fursa za haji ni kuiona pia al-Kaaba. Hufunguliwa milango ya mbingu na hujibiwa dua ya Muislamu wakati wa kuiona al-Kaaba. Wewe haji si safari ya kawaida. Nikwambie kwamba tofauti ya msafiri anaenda Maka na msafiri anaoenda Hija, tofauti kubwa. Wewe uendi Maka, unakwenda Hija. Ndio sababu yule anaenda Maka hatakiwi kunuia, hana kufanya manuizi kwamba nanuia kuingia mji wa Maka. Naingia tu kama mji mwingine. Lakini haji ukiingia Maka, kuna sehemu maalumu miikati yetu nadhani ni Al-Juhfa. Kwenye miikati hiyo atakiwa kukusudia kunuia pale kufanyania. Kwa hiyo sio sio kawaida. Lakini fursa yako pale unapoiona al-Kaaba, jua ile ni fursa. Imam Nawawi anatusomesha katika Idhah kwamba pale uombe Mwenyezi Mungu. Ukiweza sema maneno haya: اللهم زد هذا البيت تشريفا وتعظيما وتكريما ومهابة، وزد من شرفه وعظمه ممن حجه واعتمره تشريفا وتعظيما وتكريما وبرا. اللهم أنت السلام ومنك السلام، فحينا ربنا بالسلام. Uwezo kikiona al-Kaaba ni fursa kwa Mungu. Kwa hiyo hapa tazawadu fa inna khaira zadi taqwa, andao zuri ni la uchamungu, kwa sababu fursa ni kubwa. Hata kuona al-Kaaba ni fursa.
lakini umeiona Al-Kaaba, waingia msikitini pale ukafanya tahiyatul masjid ya masjidil haram kwa haji, tuambaye kwa haji ya umra, bora ya maamkizi yake ya msikiti ni kufanya tawafu pale. Tunafanya tawafu al-qudumi, tawafu ya kufika Maka, ambayo imesomeshwa kwa wanaume. Ukifika katika ile shauku ya tatu, mzunguruko wa tatu, ni sunna kuvaa rubega al-ittiba maarufu. Alafu ufanye nini? Tarabu, kimbia kimbia kidogo. Lakini tumeona kwamba ile pia ni fursa ya haji pale Al-Kaaba. Kuna sehemu ile baina ya Hajarul Aswadi na ule mlango Al-Kaaba, ile sehemu inaitwa Multazim. Pale Nabiullahi Adamu alayhi salam alisimama pale akafanya dua akisema, Allahumma anta ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dhirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'ul wa ta'lamu ma fi nafsi faqfir li dhanbi. Allahumma Allahumma inni as'aluka imanan yubashir qalbi wa yaqinan sadiqa hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta li wa ardini bima qasamta li. Lakini Mtume Muhammad ni maeneo amesomesha, ukifika pale Multazim ni fursa ya kuzidisha dua, bali mzunguruko mzima ule ni dua, rabbana atina fid dunya hasan wa fil akhirati hasan. Zote hizo ni tazawadu, fa inna khaira zadi taqwa. Kweli maandalizi mazuri ya kwenda akhera, maandalizi mazuri ya safari kubwa hiyo, hakika bora ya maandalizi ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna eneo lile ambalo ni rukuni liyamani pale, ngoja nikupe kisa pale, huenda kikakupa nafasi ya kuzingatia ukifika pale. Amiru Ash-Sha'bi, nakukumbuka tarehe yake hii, huyu ni mmoja katika watu wakubwa katika dini, ni yule Amir Sharahabil, kwa wasomaji wa ulama wanaosoma vitabu. Miongoni mwa hivyo vitabu muhimu ni Siyaru min A'lami Nubalai au Tahdhibu al-Kamali au min A'lami Salaf. Vitabu vyote Maka huko vinapatikana, wasomaji wa vitabu Sasa kuna huyu Amiru Sharahabil Ash-Sha'bi, anajulikana kama Sha'bi, anasema yeye alipokuwa katika tawafu Al-Kaaba wamepumzika, baada ya kutufu wamekaa pale kwenye Kaaba, asema aliona jambo la ajabu sana, sababu ambalo ameona tuhadithie na sisi mpaka liandikwe kwenye vitabu. Nimeliona mimi kwenye kitabu Tashwiqul Anam, na watajitajia sana yuko na watu wa vitabu. Kifika kule Syria utakuwa na hamu ya kuchukua vitabu Tashwiqul Anam, na ni fursa pia ya haji. Sha'bi anasema nilimuona Abdullah bin Zubair kakaa na Mus'ab bin Zubair kakaa na Abdullah bin Umar, lakini kakaa na Abdul Malik bin Marwan. Mmoja wapo akasema, unaona ile rukuni liyamani ile pale, ukienda ukiomba Mungu eneo lile, Mwenyezi Mungu anakupa chochote utakachokitaka. Kwa hiyo sisi tufanyeni hima, twendeni tukamwombe Mungu pale, lakini aende mmoja mmoja. Sasa tangulie nani? Wanasema tangulie Abdullah bin Zubair, kwa sande mtoto uliozaliwa wakati wa hijra, kati Mtume anahama kutoka Maka kwenda Madina, huyo alizaliwa na Asma bint Abi Bakr. Akasimama Abdullah bin Zubair, kufika pale akasema, ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba unijalie. Katika dua zake maneno mengi kayasema, lakini katika hiki hii ni cha dua, akasema, naomba unijalie mimi nisife
ila niwe ni mtawala wa Hijaz yote, manake Saudia yote. Kamaliza kaondoka, akaenda Mus'ab bin Zubair. Mus'ab bin Zubair akasema, ya Rabbi, mimi nakuomba nisipe mimi ila niwe ni mtawala wa Iraki yote, lakini pamoja na kuwa mtawala wa Iraki nimuoe binti anaitwa Subaika tu binti Husein. Akaondoka, akaja Abdul Malik bin Marwan, akamwomba Mwenyezi Mungu kwamba, naomba unijalie niwe mimi mtawala wa Arabuni yote yote. Akaondoka, akaenda Abdullah bin Umar, akasema, ya Rabbi, mimi ninaomba unijalie pepo yako, unipe pepo yako. Sema huyu Shaabi asema jambo lolo naona mimi ajabu, kila mmoja alipewa kile anachokitaka. Mus'ab bin Zubair alimuoa Subaika, na huyu nani, Abdullah bin Zubair akawa mtawala wa Saudia, si Saudia, ni Hijaz wakati ule, Hijaz yote, na Abdul Malik bin Marwan akawa mfalme Waarabu wote. Nini ninachokuambia Haji? Una fursa ya kujibiwa dua, una fursa ya kujibiwa dua. Utakapomuomba Mwenyezi Mungu akhera yako, dunia itafuata. Vizuri tanguliza kumuomba Mungu akhera yako ikae sawa, pamoja na kwamba dunia Mwenyezi Mungu pia anatutaka tuombe mazuri katika. Ndio maana Mtume yeye akati anazunguruka Kaaba alikuwa akisema, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ukiona hiyo ni lugha ya kigeni inakupa tabu kukua na unyenyekevu, omba Kiswahili. Mwenyezi Mungu, nakuomba katika dunia yangu nipe kadha kadha kadha, akhira yangu nipe kadha kadha kadha. Mwingine ule unyenyekevu anaupata zaidi akitumia maneno ya lugha yake, ndipo si ndio maana mahujaji nyinyi ni Watanzania wenzetu, we some dua Kiingereza utakosa kushukuru. Lazima useme, oh my Lord, may you give me this and that and that, utakosa kushukuru, utakuwa unavuta maneno mpaka ile kushu inaondoka. Omba tu kwa lugha ambayo utazidisha unyenyekevu. So kama ni vibaya pale tawafu unazungumza lugha yote, hata kikabila unazungumza, hata lugha yako ya kabila lako, ila almuradi tu kwamba umuombe nani, Allah. Hii yote inaingia kwenye watazawadu, kama tunakwenda pamoja, watazawadu fa inna khaira zadi takwa, ni fursa hizo za kufanya maandalizi mazuri ya kwenda akhera. Mambo ambayo yanazuia, chukueni haya matatu kwa uwepesi zaidi ili upate alhajju mabrur. La kwanza, zuia sana sikio lako lisisikilize haramu. Ukitaka kuwa wewe ni mwenye kupata hija ambayo itakao kuzalishia kusamehewa madhambi na kupata pepo ya Allah, jiepushe na kusikiliza maneno machafu na maneno yaliyo ya haramu. La kwanza, chunga sikio lako. La pili, chunga jicho lako lisitazame haramu. Kule haji ni rahisi kutazama haramu, wakati ukitufu, wakati unatembea, wakati ukienda Jamarati, wakati ukienda Muzdalifa, rahisi kutazama haramu, kilichokuwa haramu na ukaiharibu, ukaitia dosari hija yako. Hija itaswihi, lakini na nafasi ndogo ya kuwa mabrur.
tuko kwenye aina mbili za haji kama tuko moja. La tatu, jichunge sana katika haji, chunga sana ulimi wako, usizungumze maneno machafu. Al-Fudail ibn Abbas ni mdogo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa wadogo zake Mtume ni Abdullah bin Abbas, Sayyidina Ali bin Abi Talib, na huyu Al-Fudail Al-Fadl ibn Abbas. Fadl ibn Abbas, Al-Fadl ibn Abbas ni wakati wanatoka Muzdalifa kwenda Mina, alipanda nyuma ya farasi wa Mtume Muhammad. Kwa ufupi, alitokeza binti mrembo sana. Yule kijana ni kijana wa miaka 20, Al-Fadl wakati ule, akashindwa kujizuilia, ikawa anamtazama sana yule binti, mpaka Mtume ikawa anamrudisha kichwa chake. Lakini walipofika mazingira ya Mina, Mtume ikawa yuko huku zaidi. Watu wakaja mbele ya Mtume Muhammad kuuliza kufanyaje, na yeye yuko na Al-Fadl bin Abbas. Akaja binti mrembo tena kweli kweli, akamuuliza Mtume, mimi mzee wangu, baba yangu ni mtu mzima sana, hawezi kuhiji, hawezi kukaa juu ya kipando akatulizana vizuri. Je, mtu wa namna hii anaruhusiwa kumuhijia? Akasema muhijie. Lakini anachokusudia ni hapa kwenye kutazama. Al-Fadl bin Abbas alimtazama yule binti mpaka kasahau kwamba yuko na Mtume Muhammad. Wajua, unatazama mpaka akili inaruka, unadhani uko wewe mpaka wewe na wewe binti tu dunia nzima, ndipo si kageuka kamtazama, akasahau kwamba yuko na mtukufu wa daraja. Mtume akageuka na mundo ulivana kondoa jicho kule, akamkamata shingo yake, akamrudisha namna hii kwa nguvu, mpaka baba yake ambaye ni Abbas akasema, Rasulullah, kamvunja mtoto shingo lakini akamwambia maneno haya, chukueni mahujaji yape na ahi, ewe mtoto wa kaka yangu, mamalaka samaahu, asema inna hadha yaumun adhim, hakika hii ni siku kubwa mno, mamalaka fihi samaahu wa basarahu wa lisanahu ghufira lahu, yoyote atakayeweza kukontrol vizuri kukontrol sikio lake na akaweza kukontrol kutawala jicho lake na akaweza kutawala ulimi wake, huyo atasamehewa. Kuonyesha kwamba hivi vitu vitatu, viungo hivi vitatu kwa alhaji, unatakiwa makini navyo sana, ili upate daraja ya alhaju mabrur, hija iliyokubaliwa. Ili ufikie daraja ile aliyosema mtu, man haja falam yarfu walam yafsu rajaa ka yaumi waladatu, atakaye hiji asifanye hiyo jimaa wala vinaopelekea kufanya jimaa, wala asifanye ufuska, kwa maana yale anaokatazwa kwa haji asiyafanye, huyo atarudi kama siku aliozaliwa na nani na mama yake. Mwenyezi Mungu aturudishe. Magumu zaidi katika haji ili haji yako iwe ni mabrur, kuwa hija
kuhiji tu kwa maisiri, haina neno tafsiri ya tuataka haji mabururu mabwana, hija ambayo imekubalika siku chache hizo funga, na funga ya hija ni funga ya viungo. Unajua ile funga hija haitofautiani sana na somo. Ukiwa umefunga una mambo ya halali unakatazwa nayo, sio? Na haji nayo una mambo mengi ya halali unakatazwa nayo. Kupaka manukato ni sunna kwa Muislamu, ni sunna tunajua, na ndio tabia ya Mtume Muhammad. Lakini ukiwa haji huruhusiwi kama umeshahirimia, mpaka uwe na tahallul. Kunyoa nywele, nywele kupunguza nywele, pia katika sunna mafundisho ya Mtume Muhammad. Lakini ukiwa haji huruhusiwi, sunna hiyo haitakiwi. Ukifanya kwa makusudi ni dhambi na unafidia pia, unaiharibu hija. Mkewa halali ni halali yako, lakini ukiwa katika haji hata ile alqubla haikubaliwi, kumkumbatia kwa utaona hija ni aina fulani ya funga, na ni ayamu maadudat, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, masiku machache. Ujitahidi haji ili uyaweze haya. Mtume Muhammad anatuambia an-nadharatu sahm min sihami ibilisa masmuma, kutazama tazama huku kutazama ni mshale katika mishale ya ibilisi yenye sumu. Faman tarakahu min khawfi llah, atakayeacha kutazama tazama mahasin almar'a, yale maumbile yanayovutia kwa mwanamke na maumbile yanayomvutia mwanamke kwa mwanamume, asema yote hiyo ni mishale ya sumu. Kwa haji ni mishale wa sumu zaidi. Faman tarakahu min khawfi llah, atakayeacha kutazama kwa ajili ya kumhofu Allah, athabahu azza wa jalla imanan yajidu halawatahu fi qalbihi, Mwenyezi Mungu atampa imani ambayo yeye ata feel test ya ile imani ndani ya moyo. Najua imani nayo ina ladha yake, sio hasa ukiwa kule haji. Waliokwenda wanafahamu kwamba kuna wakati unahama kabisa, unapata ladha ambayo sio ya kawaida. Sasa ile ladha uifaidi vizuri, jiepushe kutazama sumuhusu. Haji ili hija yako itimie vizuri, ambatana na maneno ya Mtume yanayosema min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika ubora au uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kwake lisilomhusu. Mimi nimeandika maneno kidogo, nikasema tanaha kulla dhi hana wa daiman tanaha kulla dhi hana, tanaha lisanai min asabat, daima wewe mwepuke kila mwenye maneno machafu, kusudia kwa ajili ya kupata utukufu kundi lilokuwa bora. Sasa ukimwepuka mtu mwenye maneno machafu, yeye akae na nani? Manake ni kwamba hapa uwe na kawaida ya kumkumbusha mwenzako kila wakati kwamba tuko haji na wewe ni haji. Usizungumze maneno mabaya, ukiona haambiliki mwepuke, ukiona haambiliki mwepuke, mjuaji haepuke. Lakini ndio wakati wa nasaha sana kumnasihi mtu ukiwa haji, tanaha lisanai min asabat, kusudia kwa ajili ya kupata utukufu kundi lilokuwa bora. Kwa ajili ya itazawudu, nikakumbusha maneno ya Hussein bin Ali bin Abi Talib, walillahi alhamd, yameandikwa kule kwenye kitabu cha baraka ile, laqad ana tazawudu in akanna wa akhadhu alhadhi min baqi shabab,
عقب كل شيء نحن فيه من الجمع الكثير إلى الشتات وما أخذناه من حل وحرم يوزع في البنين وفي البنات وفي من لم نؤهله بفلس وقيمة حبة قبل الممات وتنسانا الأحبة بعد عشر وقد سرنا عظاما باليات كأننا لم نعاشره بود ولم يكن فيه مخل موات hapa nimeandika kwamba kukueleza wewe haji nimechukua maneno ya watu kaandika hapa kasi ya kwangu ni ya Hussein bin Ali bin Abi Talib na hapa hakika umekurubia wakati wa kuchukua maandalizi mazuri ya akhera hasa kwa wewe haji ina akalna ikiwa tafikiri vizuri la وأهذو لحظي من باقي الشباب نقفني أكاس سهيم يوجانا إلي وباقي نجوا كلا موجة حبا تلقوكا أنا بسن تجياك يوجانا إلي وباقي مجينة من باقي أسلم يتان مجينة كومي مجينة خمسين لكن إلي لسهيم إلي وباقي يوجانا hakikisha inakuingiza peponi. Hakikisha kwa hija hii inakufanya kaburi lako liwe zuri. Kwa nini? Hoja ni hizi. Fa ukba kulli shay'in nahnu fihi. Mwisho wa kila kitu ambacho tulichokuwa nacho. Minal jam'il kathifi ila shatat. Ni kama kukusanya vilivyokuwa vingi kwa ajili ya kutawanyika. Yaani wakati mwingine mtu akiwa na nyumba nyingi, mali nyingi, naweza mimi ni babaike nini bwana. Lakini ukifa utadhani zile mali ulizikusanya ili zitawanywe. Takuwa si zako tena. Ndilo ama huznahu min hilin wa hirmin. Yote tuliokusanya kwa njia halali na haram. Yuwazau fil bani wa fil banat. Yatatawanywa kwa watoto wa kiume na watoto wa kike. Wawe ni wakwako au si wakwako. Yote tuliokusanya katika mali. Kwa maana hiyo kheri tu kubaliane na itazawadu fa inna khaira zadi takwa. Chukweni maandalizi mazuri ya safari ya akhera. Maandalizi bora zaidi ni yale maandalizi ambayo ni uchamu. Tena katika mgao wa fi man lam nuahiluhu bi falsi. Mali zako zagawanywa hata kwa yule ambaye hatukuwa na mahusiano naye hata kwa senti moja. Wa qimati habati qabla almamati. Na kiasi hata cha tumba moja kabla ya kifo. Huwa mara nyingi watu wakifa, nyumba ambayo kaijenga kwa gharama kubwa na kwa mahaba makubwa, baadaye inakuja kumilikiwa na mtu ambaye hana mahusiano naye hata kidogo. Ndivyo sivyo? Hapo Kariakoo tu mashahidi. Nyumba nyingi zamilikiwa na mtu ambaye hata alikuwa hajui Kariakoo iko. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, hija hii ndugu zangu ni wahamasishe, iwe ni sababu ya kaburi lako kuwa salama. Lakini hoja nyingine akaiweka kwamba kwa nini ufanye maandalizi ukipata nafasi? Na hii ni golden chance. And the golden chance never comes twice. Ni safari ya dhahabu. Watansana al-ahibatu baada ashri. Watatusahau wapenzi baada ya matangamano mema. Yaani watu waliokuwa na mahusiano mema ukishakufa wote wanakusahau. Kwa ni bora ujitengeneze wewe kwa ajili ya akhera yako. Na fursa ni ipi? Hija. Shapata fursa hija. Watatusahau wakadi sunna idhama mbaliati. Na hakika tayari tumeshageuka kuwa mifupa iliyochakafu. Shakuwa ni mifupa kaburini.
Watoto, hata watoto wako sikwambii watu wa mbali. Watoto walikuwa wakikupenda sana, kila wakati baba, mama watakusahau. Ndivyo tulivyoumbwa. Mume, mke atakusahau. Kwa kama hivyo ndivyo, laqad ana tazawwudu in akhanna hasa kwa haji. Ikishakurubia wakati wa kuchukua maandalizi mazuri ya safari ya hija, ikiwa tutafikiri vizuri hii safari ya hija. Wa ahadhu al-hadhi min ba'di shabab, na kuchukua fungo liliobaki katika ujana. Sasa ili haya yatimie yote, yapi uzingatie mengine katika haya? Nimeandika maneno kidogo kwa njia al-urjuza. Urjuza, watu wa arudhi wanajua ni bahari. Rajaz, asida ya umuja kwa bahari rajaz. Asasu, utikani bada fi amili, bima hawa min ilmihi minufaatim, undahti sani linwara fa innahu, lasultatun li ra'datin wa najdatin, fa innahu lasatwatun li salihin, وطالح ذي رقة وقسوة إذا دخلت مكة كن ذاكرة فضائل والزم بها بفتنة لا تنسى مبتغى دخول دمتك وناصحا أخاك من رعونة. من هاي ينعزك بفاحة ومأمسيني وإفشنسي. إفشنسي نيولو فانيسي, kufanya jambo kwa uzuri, kwa ukamilifu. Yani msingi wa ufanisi uliodhihiri kwa mtendaji yoyote duniani, kiona mtu anafanya kazi zake vizuri, jua ni bima hawa min ilmihi wa dufaati, ni kwa sababu ya kile alichokikusanya katika elimu yake pamoja na msukumo anaopata. Haji unatakiwa hili pia ni muhimu. Kundhati sani linwara fa inna, kuwa mwenye kushirikiana katika mambo mema na mazuri, kushirikiana na watu, yani watendee wema watu, kwani hakika hilo la sultatun liri'idatin wa najidatin, ni pawa inamfaa mwenye hofu na mwenye ushujaa. Kule hija vizuri sana ujitahidi uwe ni mshindi wa tabia njema, kuanzia wale utakaokaa nao chumbani na wale unaoandamana nao kwenda msikitini, wale unaokutana nao katika mataifa mbalimbali. Basi jitahidi, chukua mazoezi, yani unaweza ukaweka azma kwamba wallahi katika hija hii nataka kuwa mimi mshindi wa tabia njema. Fa innahu la satwatun li salihi, wema ni pao inamfaa mwema, wa talihi na pia inamfaa mbaya. Dhiriqatin wa qaswati, mwenye upole wa moyo na mwenye ususuavu wa moyo. Lakini muhimu, idha dakhalta Makkata, pindi utakapoingia Maka, ni mwisho wa darasa. Pindi utakapoingia Maka, kundhakira, wa wewe ni mwenye kukumbuka mara kwa mara. Fadhaila walzam biha bifitnatin, kuwa ni mwenye kukumbuka mara kwa mara zile fadhaili za Maka, mambo yaliyokuwa bora ukiwa Maka, na ulazimiane nayo kwa uwerevu uliokuwa mkubwa mno. Nasema hapo kwamba hivyo kwa hiyo idha dakhalta Makkata, utakapoingia Maka, basi uwe hivyo, uwe unakumbuka fadhila za mji wa Maka.
Moja ya fadhila zake, ndugu zangu, tukumbushane, ni kuswali swala katika Masjidil Haram. Hii usisahau kwamba swala moja ni laki moja. Na pale una fursa ya kuswali swala tano. Kwa siku ni laki tano ni fursa. Pale nadhani viwanja vya Arafa tutakwenda tarehe 15 June 15. Na sisi pale kama tuko siku saba tu au sita pale Makka. Kwa swala tano kwa zile siku, na huwezi kupata swala tano, utapata kama siku tano hivi au sita swala tano, lakini si hapa, ni milioni kadhaa unapata, ndivyo sivyo? Sasa ukifika Maka usisahau hiyo haji, sio ukasahau, hiyo ni fursa ya haji ambayo huwezi kuipata misikiti yetu huku. Hii misikiti yetu utaswali, unaweza kuswali swala laki moja kwa siku moja. Je, kwa miaka 10 huwezi? Je, milioni 5 huwezi? Kwa hiyo fursa ile, wewe unakwenda haji lakini una fursa ya kuswali. Ndio maana nikasema idha dakhata Makka takun dhakira, utakapoingia Makka kuwa ni mwenye kukumbuka. Fadhaila wal dhambiha bi fitna, fadhila za Makka na ushikamane nazo, au ushikamana na huu mji wa Makka, lazimiana nao kwa uwerevu mkubwa. Ili upate uwerevu wa mji wa Makka, kule Makka pia uwe kama hivi, kuhudhuria semina kwa wiki huu na kuwahi semina, utaelezwa fadhila mbalimbali zinazopatikana katika mji wa Makka. Miongoni mwa hizo fadhila ni kufanya umra kwa idadi unaoitaka wewe. Miongoni mwa hizo fadhila kumfanyia umra mzee wako alitangulia mbele ya haki. Waweza kumfanyia umra baba yako, mama yako, ni fursa tukufu mno. Haji hizi ni fursa, fursa tu ambazo zipo kule. Lakini la tansa mubtagha dukhuli dubtuka, usiukasahau lengo la kuingia Makka. Tafadhali kudumu katika uchamungu. Wanasihan akhaka arruunati, na hali ya kuwa uwe ni mwenye kumnasihi mwenzako, mnasi kuachana na maneno ya ovyo ovyo na vitendo vya ovyo ovyo, kwa sababu zile ni siku chache. Mahujaji, mimi namuomba Mungu sana kama mnavyomuomba nyinyi, turudi wote tuna sifa kuitwa ahlul janna, watu wa peponi. Pale Makka mtakapokwenda, Mtume kakataza kuokota ukota. Usiokote chochote pale Makka, labda kwa lengo la taarifu, kutangaza, kuarifisha. Lakini lingine muhimu kabla ya safari, halli lima fi nafqati, halalisha kile ambacho utakachokuwa ni matumizi yako. Kama tayari una pocket money lakini ulimpigia mtu kabali, hiyo haifai. Mfahamu? Una pocket money umemdhulumu mtu, hiyo haifai. Hakikisha kwamba fedha yako ni halali. Utakaokwenda kununua hata kofia, matumizi yako kule iwe ni halali tu. Umeeleweka jamani? Lakini kuna fursa nyingine ile, nimeona katika Jami'ul At-Tirmidhi, ni hadithi hasan kaweka Abu Isa Tirmidhi katika kitabu chake ile Jami'ul At-Tirmidhi, anasema kwamba kuhusu ile Hajar al-Aswad,
na rukuni liyamani. Anasema inna masahahuma, tume anasema kafaratu khataya, ufuta pale, ukaenda ukashika pale, ni kafara makosa litangulia. Al-istislam, ukiweza utabusu Hajar al-Aswad, japo mara nyingi hamshauriwi sana kufanya vile, kwa sababu ishara inatosha kwa mbali. Pale kuna tabia watu kuminyana, tabinyo pale, ukitoka ushachoka na unahamia hija tena, sababu watu wenyewe na nguvu. Ikiwa wamepata fursa ya kugusa pale rukuni ile yamani na ile Hajar al-Aswadi, ukabusu, ni jambo zuri. Ndivyo alivyotufundisha Mtume. Tena Mtume kaenda mbali, asema wallahi la yabathanna, Mwenyezi Mungu atafufua ile Hajar al-Aswad lahu ainan, ina macho mawili, yabsur bihima, ile jiwe Hajar al-Aswad laona kwa macho hayo, walisanu yantiku bihi, na ulimi ambao lile jiwe litasema kwa ulimi huu, ya shahadu liman istaslama, kwamba lamshuhudia, lamtolea ushahidi yule ambaye aliyelibusu, aliyeligusa. Hapa ndio sasa sayansi usilete sana hapa, kwamba jamani tena jiwe tena liseme lifanyeje. Bahati nzuri teknolojia hii huwa inatafsiri baadhi ya mambo, japo sio kwa hakika wake. Baadhi ya mambo ya kiimani huwa unaweza ukaleta msaada wa teknolojia. Sasa kuna maroboti yanazungumza, ile zaidi ya roboti ni uwezo Allah subhana atasemesha, atalifanya lile jiwe liwe na uwezo wa kusema kama mikono itakavyosema siku ya kiyama, na miguu aliyauma naktimu ala afwaihim watukallimuna aidihim watashahadu bima kanu yaksimu. Mikono, miguu itasema siku ya kiyama, lakini ardhi itasema siku ya kiyama. Yaumaidhin tuhadithu akhabara anna rabbaka au hala, siku ya ardhi itasema, itazungumza habari zake zote. Na Hajarul Aswad itapewa nafasi siku ya kiyama kusema, katika maneno atakayosema ni ule ambaye aliishiria wakati akisema ile bismillah Allahu akbar. Usio kapuuza ile sunna ukaona kama haina maana. Umefahamu? Kuna wakati utaona watu kabisa pale wameweka viganja vyao kifua na kichwa kakigandamiza pale. Pia usimshangae, aliwahi kufanya vile Abdullah ibn Umar. Tazama Tashwiqul Anam. Abdullah ibn Umar alifanya hivyo. Sahaba wa Mtume Muhammad, kaulizwa mbona anafanya hivi, basi alimwona Mtume anafanya hivi. Almuradi katika hija, kila kitu la mwisho kabisa, kila kitu sikitakie hekima yake, kwamba kwa nini tunarusha mawe? Tunarusha mawe kwa sababu Mtume kasema kudhu anni manasikako, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija na umra. Ama hekima yake nini? Anajua yeye Mwenyezi Mungu na mtume wake, sisi ile ni ibada tufanya. Mahujaji watukufu, mna fursa kubwa ya kuishi na hili neno tazawadu, fa inna khaira zadi taqwa, chukueni maandalizi mazuri, andao zuri la safari yako ya akhera. Hakika bora ya andao ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ukiwa hija fursa hiyo nayo, lakini usiache pia hii fursa kusema labbaika Allahumma labbaika. Nimeona katika kitabu kimoja kwamba anayesema labbaika Allahumma labbaika husamehewa pia madhambi. Kwa hiyo hiyo usiache kusema tena kwa sauti kubwa. Ndivyo Mtume Muhammad
Alipotokewa na Jibril alisalamu akaambiwa, waamrishe sahaba zako waitikie kwa sauti, wanyanyue sauti zao kwa talbia. Labbaik Allahumma labbaik. Allahumma labbaik. لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك وبالله توفيق السلام عليكم.